Vacation in Dubai, nguo kila design, Zara, Gucci na Chanel, photoshoot Mumbai, nitakutreat ufurahi, na nguo kila design, ubibe, bibe, kali sana. Anaitwa Latino. Tiesca, unasikia? Noma sana. Si auto-tune. Si auto-tune. Ni talent. Inakuwaje mzee? Nashukuru ndugu yangu. Karibu Y Mashariki. Asante. Sisi tutaanzia wapi ndugu yangu? Sababu historia yako nimesikia. Mambo mengi nimeona kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa ajili ya mashabiki wa Y Mashariki, ningependa tuweke mambo mengine wazi, sio? Taarifa ilikuja tukipitia kwenye page za Nadia Mukami. Ndiyo. Akisema kwamba watakuwa wanamtambulisha msanii mwaka huu. Kweli. Na tukasubiria picha ikawekwa. Baadaye tukaona Latino ndo msanii ambaye yuko chini ya Sevens. Yeah. Hub Creative, sio? Ndiyo. Ilikuwaje kuwaje mwanzo kukutana na Nadia Mukami? Tuanzie hapo. Kukutana na Nadia? Naam. Yaani ni kama miujiza. Ni Mungu mwenyewe alitaka kwa sababu haikuanza Nairobi. Hii mpaka kufika Nairobi yani. Naam. Kuna siku nilienda na kuna best yangu anaitwa Limstone, Limstone Buskubwa, Mombasa. Na photographer yule. Yeah, photographer. Nafahamu. So tulienda kwa T Hits, tucheza miba. Naam. Pale studio yake. Naam. Sasa kwa tumekaa tuna vibe. Naam. Kuna time alikuwa na vibe ngomangu fulani hivi. Naam. Akapela. Naam. So T Hits akachukua akanichukua video then akapost Facebook. Naam. Sasa ikatembea Facebook na mse fulani hapa Nairobi ni mtu mkubwa pia anaitwa Morris Mbetsa ama Young Boss mwenye alikuwa na Boss Radio Cliff I think. Naam. So ndo akanichukua akaleta Nairobi. Naam. So baada ya kukaa naye Nairobi kufanya naye mambo ya muziki, kuna siku tulikuwa mimi ameniambia nimsindikize kwa Nadia. Naona hata Nadia alikuwa jiga mimi ni msanii. Jumii nifika nikaingia huko kwa wafanyikazi wake nimekaa. Wao walikuwa na shughuli zao wanaongea. Baadaye ndo akanitambulisha kwa huni msanii, so akataka kunisikia. Hebu nisikize kazi zake, ndio nilikuwa na demo wakati. So nika akasikiza demo zangu, akapenda ninavyoimba melodies na mashairi. Basi na mambo yakaanzia hapo. Though pia haikuwa rahisi sana kumreach, lakini Mungu naye ni nani? Naam. Mambo yakaenda. Na kupata wewe ni msanii. Na naamini kwamba wasanii wao wanatamaya kuona wasanii ambao tayari washatoka. Ule wakati unaelekea same na huyo bosi. Alafu kidogo unamwona ni Nadia Mukami yuko pale. Kitu kipi kilikuja akilini na ulijisi vipi hiyo moment? Kwa kweli, naam. Siwezi danganya, nilisifuraha. Naam. Nilisifuraha na nilitense. Naam. Na unajua kuna ile kuna wakati mtu akiona celeb anataka kupiga naye picha, lakini mimi nilitense kiasi cha kuwa sikuweza hata kupiga naye picha ala kuomba namba ama nini, unaona? So yani nilikuwa na furaha isiyokuwa na kifani, nilikuwa na furaha nyingi sana kiasi cha kuwa siku anaweza kujielezea. Unaona, nilikuwa nikiongelelewa sasa na huyo boss Mbeta. Nilikuwa naongea ni msanii hivi na hivi, sasa mimi nakaa mimi ngumkali na shukuru hivyo. Naam. Yeah, lakini furaha ilikuwa kubwa sana. Kabisa. Sasa ilikuwaje kuwaje, ilichukua kama how long, yani miezi mingapi ama wiki ngapi nikaje mbele kwenye makubaliano sasa ya kuja kusajiliana na? Nimekaa naweza sema kama mwaka. Kama mwaka. Naam. Mwaka. Inaelekea mwaka. Miezi, ni miezi mingi. Naam. Katika hiyo miezi ambayo tayari umekaa, ulikuwa una nini kilikuwa kinaendelea kwenye maisha yako? Ulikuwa unaendelea kurekodi muziki ama ulikuwa unafanya shughuli gani? Yeah, naam. By that time Mbeta alikuwa na studio yenye producer fulani anaitwa Star J, mwenye alitengeza Alele ya Mboso. Naam. Ndio alikuwa ni producer huku, so yeye aliregea Tanzania na wakati ule kwa nchari kodi tayari kazi, unaona. So kuna wakati hata mimi pia nilienda Mombasa. Naam. So nikakaa Mombasa. Naam. Nikakaa communicate na Nadia mwenyewe, japokuwa alikuwa sio rahisi sana, mpaka kuna siku akanitumia namba yake official yenye naweza communicate na yeye. Hiyo by that time alikuwa anashuti ngoma yake na Arrowboy ile yenye shoot Zanzibar. Naam. Yeah, so akaambia nikifika Nairobi nitakushtua. So alipofika ndo akanishtua, ikabidi nirudi Nairobi. Yeah, after kurudi hivi ndo kazi naanza polepole kurekodi. Sasa wakati tunaambiwa kwamba hey, tumekuchukua unakuwa msanii wa Sevens. Wewe hiyo moment ulichukuliaje na tuseme yani kwenye maisha yako utaikumbuka, unaiweka kwenye nafasi gani hiyo moment? Hiyo ni kumbukumbu isiyopotea ndugu yangu, kwa sababu hakuna mtu ambaye mimi mwisho wa siku nimetoka katika familia ambayo ina aina ya maisha mazuri. Mimi nimetoka Likoni, Mombasa Likoni kule.
So maisha yetu si mazuri sana. So mpaka kufikia kujulikana na msanii mkubwa anayetambulika Afrika. Aseme amekukubali kipaji chako. Anakuchukua na kusede bro, ni baraka kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni kitu tosha kinamaanisha kuwa siwezi sahau siku. Yeah, siwezi sahau yani kabisa. Venye nilikuwa, mali ananifikisha na mali anaendelea kunifikisha. Yeah. Siwezi sahau. Kabisa. Kazi ikafanyika, wakaanza kukutambulisha, mkasajili makaratasi na ikawa ndo kazi inaanza. Ndio. Mbona mliamua kuchukua mfumo wa kuanza na kolabo na siwe kazi zako mwenzio kwanza ujitambulishwe alafu ndio ije mambo mengine yafuatie kolabo na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku najua management ama niseme kampuni nayo ina strategy zake, unaelewa? Sasa hizo ni moja kati ya strategy za kampuni. Wao walihisi hiyo ndio njia sahihi. Unaona? Kiasi cha kwamba mimi siwezi pinga, of which ni poa, kwa sababu kwa mfano ningesema nimerelease mwenyewe ningeenda, lakini si kama hivi ambavyo nimeenda kwenye hii ngoma. Unajua Nadia ni msanii mwingine mkubwa sana, kwa hiyo yeye pia amenipa push nyingine kubwa sana. Mimi nimepokea simu nyingi, nimereceive ma message, nashukuru na furahi nikiona kama hivyo, nikipongezwa nimekuona huko na hivyo, unajua kabisa. Yeah. Ningependa tu kufahamu, najua wasanii wengi wakiingia kwenye lebo muda mwingi unapata kwamba hata majina yanabadilika. Kama kwa mfano tukimwangalia Mboso alikuwa Marumboso akaja akaitwa Mboso. Hivi Latino alikuwa anaitwa Latino hata kabla yawe Sevens ama ume Sevens umeamua kukupa hilo jina? Hapana, nilikuwa naitwa Latino. Naam. Yeah, tangu hapo. Ah, yeah. Inspiration ya kujita Latino ni sasa. Hilo ni majina si ya huko. Ah, okay. Sika. Latino. Naam. Latino jina ambalo nilipewa. Kuna msanii anaitwa Kelechi Afrikana. Kelechi Afrikana ni ndugu yangu, tumetoka mtaa mmoja. Mimi na yeye tumejuana kitambo sana hata kabla yeye haja kwa Kelechi. Unajua Kelechi ametume majina mengi. Mimi nimemjua tangu anasoma. Mimi nikiwa mdogo sana yeye anasoma, tunajuana juu tunashi mtaa mmoja. So yeye alipo fika pale mali alikuwa anaanza kusikika sasa, akanichukua mimi kama ndugu yake. So by that mimi nilikuwa ni kitu kidogo Isa nikiwa mdogo sana. So ya kaniita Isa Mlatino, then from Isa Mlatino akatoa Isa na M akaita Latino. Yeah, so hilo jina ambayo yeye alinipa. Nikalipoka since that day. Yeah. Paka leo. Nice kabisa. Sasa tukuje kwenye moment ya hivi sasa. Umetoa nyimbo, nyimbo inafanya vizuri. Usiku wa kuamkia sasa ndio umetaka ku drop video nyingine YouTube. Hiyo mwani usiku ulikuwaje? Yaani ulikuwa unajihisi vipi? Hiki ilikuwa kilini? Mawenge lazima unajua, ndo unajua ni wakati ndo mara ya kwanza ku release ngoma na msanii mkubwa, una ile shauku ya kujua hii ngoma itaendaje vipi, unaona? Lazima unakuwa na ile shauku. Kiukweli mimi nilala kama saa 8. Naam. Unaona? Kwa sababu kuna ndugu zangu wa karibu nilikuwa tayari nawaelezea ni hivi na hivi, unaona? Naambia bro, omba Mungu. Naam. Kuna husda nini na nini, unaona? Omba Mungu ile Mwenyezi Mungu, basi kazi yangu ichukue mikononi mwako na uipeleke mahali na stahili kufika. Naam. So kulala ilikuwa kuchelewa. Basi nilikuwa na huo oga, hofu. Ngoja watanikubali, watakataa. Yeah, unajua Wakenya ni wagumu babu. Kabisa. Ila so far unasemaje? Wakenya wamekupa support ambayo ulikuwa unatarajia? Yaani pia naweza sema wamenipa makaribisho ambayo hata sikutarajia, ni makubwa sana. Nashukuru wa Kenya. Ndugu yenu mimi nimetoa kazi, siwezi kupali YouTube. Na mmenipokea vizuri, endeleeni kunisupport. Nashukuru sana. Kabisa. Sasa hivi Latino umeona umeahidi watu kwenye mtandao wa Instagram kwamba nyimbo ikifikisha views milioni moja unaachia chupa next. Hatari. Kwa Kenya nini? Ni collab tena ama single? Single babu. Sasa hapo ndo mnamsikia Latino mwenyewe yani. Yani ule unyamwezi wake wote huko hapo ndani. Na call me King of Love, so kuna mapenzi. Ngoja nikuulize hapo kwenye King of Love. Inamaanisha mzee wewe una historia kwa kwenye mapenzi sana, au una historia kupenda sana? Mbona unajiita King of Love? Hebu tupe, kuna historia gani katika ndio mtu ajiite mfalme wa kitu fulani? Inamaanisha ni nguli sana kwenye hiyo sekta. Kwa hiyo ni nguli kwenye sekta ya mapenzi. Naweza sema hivyo, lakini kitu ambacho kinanifanya ni to King of Love. Bro, mimi napenda mapenzi sana. Napenda mapenzi alafu sichoki. Mimi sichoki, nikiumizwa nitalia, nitaumia, lakini nitapenda tena. Nitakuwa na hasira, mimi sipendi tena. Sipendi, lakini nitakuja, nitapenda tena. Kabisa. That's why najiita King of Love, kwa sababu naimili maumivu mengine mazito afu sikomi. Bado niko hapa kwenye hiyo game love, napenda mapenzi. Kabisa. Mpenzi wako anamwambia nini Valentine? Kuhusu Valentine. Nampenda. Wote alipo mimi na wapenzi wengi, mamangu ni mpenzi wangu, ndugu zangu ni mpenzi wangu. Na mashabiki zangu pia ni wapenzi wangu, nawapenda vibaya sana. Kabisa. Kabla tusepe kuondoka mjingoni, mimi lazima nivuruge msanii. Nasema kwamba tukwame.
ni segment yangu tu ya kuhakikisha kwamba unakuwa makidogo. So mimi na swali simple sana, swali nimeliuliza before na nitarudia tena kuliuliza. Huko kwenye mashindano ya mbio, mshinde mtu wa pili unakuwa nambari ngapi? Niko katika mashindano ya mbio. Naam, mshinde nambari mtu wa pili unakuwa nambari ngapi? Mshinde mtu wa pili, nitakuwa nambari 1 ndugu yangu. Utakuwa nambari 1 ndugu yangu. Amepata amenoa. Amekwama amepita. Utakuwa tunatuachia kwa kupitia comment section ndugu yangu umenoa. Ukimshinda mtu wa pili unakuwa mtu wa pili. Ujamshinda mtu wa kwanza. Ebwe. Ah kwa kweli. Kabisa mitandao ya kijamii wanakupata wapi? Latino official. Naam. Kila mahali Latino official niko hapo jamaa tu follow. Nashukuru kwa support yenu, mzidi kunisupport ndugu yenu ndio nimekuja sasa. Nipokeeni kwa mikono miwili. Kabisa. Acha nione wale watoto ambao wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii hapa, namuona Patrick ndugu anasema connect from Emu Kangaroo. Dopa unaweza happy birthday. Na Mcheki Bolt anasema counting from Swick Cup Kwa Junction we represent. My boss kipro anasema mark me present all the from Eldoret. Steven Muriki anasema Thika we represented, na Mcheki Askosko anasema ana watch, na Mcheki vile vile Mula anasema Gotia Kalundu, na Mcheki pia Young Tag, na Mcheki vile vile nani David Mendo wa Kuchomba, na Mcheki Salesu Muriki, na Mcheki vile vile Kilimu, na Mcheki Kunji June, na Mcheki Chris Baba ke Chris Pedi wa OG kabisa kabisa, na Mcheki pia vile vile Shark Boy, na Mcheki Racha Jose, na Mcheki Yasmin, na Mcheki nani mwingine Harrison Cynthia Shi Patrick Charo, na mwingine na Mcheki hapo ndani kabisa anamuona Brenda Mora anasema niko ndani Timotaje salamu ni producer anatumia salamu pale Razamon, Mcheki kuna anasema watching Latino ako juu sana, wanakukubali sana Razamon. Alafu Mcheki Samsam anasema yuko town ndani ya Meru town, na Mcheki pia Selectorezi yuko ndani kabisa. Alafu na Mcheki Mzush dia anasema ni Mzush locked from toa hapa ni chapia goma la madundu. Alafu na Mcheki pia vile vile nani huyo Mturi Georges, na Mcheki vile vile Alex Taranaria, na Mcheki Mishek na watu wengine wengi ambao wanazidi kuachia comment kupitia comment section. Kumbuka show ni Y Mashariki, na msanii ambaye yuko ndani sasa hivi ni msanii Latino, msanii mpya sana kwenye game ambaye ana uzito, ana nguvu ya kuonyesha kwamba ana kipaji. Tutoe support kwake timu yote ya Y Mashariki. Mimi nakupa baraka zangu na shukrani kwa baada ya hapa. Itakuja kuwa ni historia. Tukirudi tena siku nyingine itakuwa ni historia tofauti. Inshallah. Mambo ni matuzo nini, so kaza mwanangu. Nashukuru. Au vipi? Kabisa. Kwa mashabiki, acha tuamini tena kwa mara ya pili ni Latino yuko ndani ya mjengo. Teska tiki da over. Usijali. Tumetoka mbali, safari bado kidogo baby tufike. Siri zetu zibakie ndani, usiwape faida majirani. Hata mimi natamani upendezo vimbe mitani, usinikimbie ukiondoka mwenzako nitabaki na nani, nihurumie baada dhiki faraja yetu ipo njiani, wevumilia tu Nadia, halimbaya nyumbani mwenzangu chakula.